Mwaura jana nilimuona kwa runinga akiongea akisema ya kwamba hii maandamano wamepoteza bilioni 6. Sasa mimi nakuuliza swali wewe, spokesman Mwaura, pesa ndio za maana kuliko watoto wa wenyewe wamewezwa kuuliwa wakati ya maandamano? Salamiwe. Mimi ninaambia serikali hivi, na ninakuambia wewe Mwaura pamoja na Ruto, msione pesa ndio za maana kuliko watoto wa wenyewe wameweza kuuliwa wakati ya maandamano ama siku za maandamano. Pesa si za maana, watoto wa wenyewe ndio wa maana, wa muhimu kabisa, mpaka hata hizo familia mpaka waleo bado zinalia. Msiche mkatuambia pesa ni ya maana. Tumekataa hapo, mtutoe kabisa, mtutoe kabisa. Mimi nikafikiria ya kwamba wewe Mwaura unakuja kutuambia vile serikali muta support ama mutasimamia iti familia ambazo watoto wao wameweza kuuliwa. Lingine nikafikiria unakuja kwa runinga kutuambia au mawaziri ambao wameweza kusimamishwa kazi na Samoei wa Ruto. Kama mtu ako na kashfa, hao watu wote, hao mawaziri wote wafanye nini? Waweze kufuatiliwa, tujue akaunti zao, wako na pesa ngapi, ndio mambo ingine ifuate nyuma. Muache kuja kutuambia kwa runinga mambo ya mapesa ya papilioni ya pesa vile imepotea. Pesa si za muhimu kuliko uhai ya binadamu. Hapo mtutoe hapo. La pili, na ongea kwa Wakenya ama kwa wananchi wa Kenya, serikali ya UDA, na mimi ninaposimama hapa huwa ninaongelelea hili jambo. Hakuna siku ambayo ninakosa kuongelelea hili jambo. Nyinyi mko na macho na mko na masikio, munaona. Mimi huwa ninasema ya kwamba hii serikali ya UDA kuanzia kiongozi ni Ruto, Kashakwa, MCA, wabunge, magovernors, masenator, mawomen rep, wote hakuna hapo serikali, wote ni waporaji na ni wauaji. Tusidanganyane, hakuna mtu mwaminifu kwa hii serikali. Na hatutaogopa kuongea, tutaongea kwa yale tunaona na ni yale tunajua. Kwa hivyo mwananchi wa Kenya, hata sijui ni nini mnasumbukana na hii serikali ya William Ruto. Ni nini mnakashagwa? Story za watu wawili mnazijua. Mnajua story ya Kashagwa, mnajua story ya William Ruto. Si ati amujui, mnajua. Si ati ni wageni kwa hii serikali. Hawa ni watu ambao wamekaa kwa hii serikali tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Munajua. Kwa hivyo ni ujinga yenu na ni ujinga yenu mwananchi wa Kenya ambaye alienda kusimama akapigia Samoei Ruto kura. Wewe ambaye ulienda kupigia Samoei Ruto kura ama chama cha UDA, nyinyi ndio wajinga, sababu mlikuwa mnajua history za watu wawili ama history za hawa wabunge, masenata, magovernors, mawomen rep kwa hii chama cha UDA. Hakuna mtu ambaye ajui story za hawa viongozi wa UDA. Kila mwananchi Mkenya anajua story za
chama cha UDA viongozi ambao waiko kwa hiyo chama. Kwa hivyo mkule ujinga yenu na ukumbafu yenu, musirie nyamazeni ya mahali muliko, musitulilie. Ninarudi kwa chama chetu cha Azimio. Chama chetu cha Azimio, tangu mwanzo tumeona uchaguzi unakuja unapita. Kila uchaguzi unapofika unapokuja, tunaona kura za baba yetu Raila Amolo Odinga zinabadilishiwa tu kwa mdomo na ulimi. Tunatangaziwa mtu ambaye hata achashinda hata kidogo. Na tunaona huyu baba yetu naye ananyenyekea, ananyenyekea, anaingia kwa hizo serikali inakuwa ni muungano. Niongee kwa kura hizi za ama uchaguzi ya 2022. Tumeona baba yetu alikuwa ameshinda vizuri sana na kura zake zikabadilishwa, na ni hilo tunalijua na tuliliona. Mimi napenda sana station ya Citizen. Citizen hawapendi uongo. Mimi kuna mtangazaji mmoja alisema baba yetu Raila Amolo Odinga amepitia Samoei wa Ruto milioni 2. Alipotangaza hivyo na akasema hivyo, ilikatizwa na ikakatizwa hivyo. Kwa hivyo uchaguzi wa 2022 tunajua ya kwamba Raila Amolo Odinga yeye ndiye aliyekuwa mshindi. Tumekuja maandamano, maandamano. Tumekuja maandamano, maandamano. Maandamano imefanyika. Vijana wetu tumeona wameuliwa hapa hii Ronda na sehemu zingine mbalimbali. Tumekuja, tumefanya harambe nini nini. Tumeweza kuenda kuzika watoto wetu. Tumeona viongozi wamekuja sijui ni kujionyesha ama hata mpaka wa leo ninakosa jibu. Wengine wanasema tutasimamia watoto kwa mashule. Kama kizambo, wache niseme kama huyu marehemu Hussein aliwacha watoto wawili. Tukaona viongozi hapa Nakuru, kiongozi mmoja akiwa weche akasema anataka titles za watoto, yeye ataweza kusimamia watoto kwa wapi, kwa shule ambazo wanasoma. Wakapewa. Nilikuwa na data ya marehemu Hussein juzi mpaka niongelele hili jambo, na nikamuuliza hawa viongozi wa hawa viongozi ambao walikuwa wanasema watasimamia watoto wa marehemu wanafanya hivyo. Mbele ya Mungu aliniambia wamepotea, hata ajui kama wayuko hii Kenya ama wayuko. Na ni mbaya sana. Tukatoka hapa na mwili ya marehemu Hussein mpaka huko mashamba. Tukaona timu yetu ya Azimio akinosozi. Jambo ni lile tu moja moja. Madetails wanataka hizo wasaidia watoto, sijui waende wafungue account. Dada ya Hussein akaenda kufungua account. Na mwenye alisema hili jambo ni Osozi, senator wa Vihiga. Mbele ya Mungu, awafatiririe hawa watoto wa mamarehemu ambao waliweza kuuliwa wakati ya maandamano uchaguzi wa 2022. Na ni mbaya sana. Ni mbaya na ni mbaya. Na kama munanisikia kwenye muhiko, muamuke mfuatilie hili jambo. Musiachie kwa njia, sababu nyinyi ni viongozi. Na hii mambo yenye ninaongea ni mambo ambayo iliweza kutoka kwa midomo zenyu. Please Osozi, hapa Nakuru weche, mfuatilie watoto wa marehemu Hussein, mjue wanasoma ama wasomi, wako na shida gani. Mufadiririe na muweze kujua. Lingine,
Nimeona hapo Azimio imekufa pale kwa gazeti. Mimi ninaomba kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, tumeona hii uchaguzi wote, hata hii ya juzi ya 2022 matusi nayo. Ni nini mulikosa kuambia kwanza wewe Raila Amolo Odinga? Tunakuomba hivi, tunakuomba baba, usivunje heshima, usivunje heshima ya wafasi wako. Sisi ni wafasi wako, tuko hapa kwa bunge la mwananchi Manyata. Tafadhali usifanye mistake, unaenda kuingia kwa serikali ya William Ruto. Sisi tunajua ya kwamba Samoei wa Ruto alikuwa anasema atataka upinzani kwa serikali yake. Kashakwa naye akasema ataweka miteko, ataweka ukuta, atafanya chuna chini. Raila Amolo Odinga ataingia kwa serikali yao. Raila Amolo Odinga, tunakuomba please, tafadhali usijaribu. Wacha hii yenye tunaona kwa gazeti hiyo, wacha tuone hivyo, lakini tusisikie umeingiana na serikali ya William Ruto. Sasa nyinyi ndio mumependa kwenda kulamba matapiko yenye watu washatapika eh? Chama cha UDA tayari wamekula chakula, wameshiba, ni kutapika wanatutapikia. Sasa kama Azimio team, sasa nyinyi ndio mnakubali kwenda kulamba hiyo matapiko eh? Papa, tafadhali, chama cha Azimio tulikuwa tumepata uungwaji mkono mkubwa bila kudanganya. Tulikuwa tumepata wafasi kutoka kwa UDA wameungana na Azimio. Angalia hii muungano, tulikuwa tumepata muungwaji mkono mkubwa sana. Baba Raila Amolo Odinga, mkiwa na Martha Karua, hiyo timu yote, akina Eugene Wamalwa, akina Kalonzo, tafadhali msirudishe Misri ambayo tumetoka. Sisi tunaelekea Kanani ambayo ulikuwa unasema unataka kutuelekeza Kanani. Tafadhali Raila Amolo Odinga, usitufunje roho, usitufunje roho eh? Ukuturudisha Misri ambayo tumeweza kutoka. Please, tafadhali, mnataka kutuangusha timu ya Azimio, Raila Amolo Odinga, mnataka kutuangusha, mnatuangusha. Tafadhali wacheni serikali ya UDA iendelee kufanya maovu yao na uchafu yao, ifike hata kama itafika 2027, wacheni waendelee na uchafu yao. Kwa nini mnapenda kwenda kujiingiza kwa uchafu eh? Kwa nini? Chama chetu cha Azimio, ukiangalia hawa ni viongozi na ni wanajua, hawa ni wachapakazi. Na ukiangalia chama cha UDA, hawa si wachapakazi. Hawa lengo lao lilikuwa wachinyakulie viti, waende kutupora tunavyoona saji eh? Na hii Kenya mambo ya kusema mtu yangu ati sababu Ruto ni mkale, mimi ni mkale eh? Ati mtu yangu, mtu kama amepatikana na makosa, hiyo ni yake tu na kabila yake hiyo hmm? Ona sasa kama watu wa Kinamuru komeni huku, ati mtu yetu alikuwa anachapa kazi. Kazi gani yenye Murkomen alikuwa anatuchepia eh? Munasikia Murkomen yako na ndeke tatu kwa miaka mbili, simuchiulize hiyo swali. Murkomen si nduku ya mtu huko Marakwet, si nduku ya mtu. Murkomen yako na nduku yake na ako na familia yake. Kama yeye amepatikana na makosa, wacha yeye abebe msalaba yake.
na tena hii Kenya tunataka uongozi ukipatikana. Shares, kila kabila iingizwe. Kama ni serikali, kila kabila tushare. Kila kabila ipatikane kwa sharing ya kazi. Isiwe ati Mluhya ndio ako kwa uongozi ndio rais. Sasa ukienda kwa maofisi ni Waluhya tu, ni Waluhya tu, ni Waluhya tu. Hapana. Hapana. Hiyo tumekataa na tumekataa. Na mimi wacha nikwambie neno moja Raila Amolo Odinga. Tunakupenda. Tunakupenda. Majenzi nimesikia wengine wakitoa maoni saa ya asubuhi. Wamesema ya kwamba hao maandamano yao haikukua kwenda kugawana mamlaka. No. Hakuna cha kugawana mamlaka. Ruto yeye anajua majenzi wanataka nini. Acharekebisha. Amerekebisha moja ndio hiyo ya mawaziri ametoa finance bill ameweza kuangusha. Lingine. Na lingine wacha nikwambie Samoi wa Ruto. Kama umeweza kutoa hao mawaziri, tafadhali waende wakienda. Hatutaki kuona ati umewarudisha kwa kazi. Ama kwa waziri, no. Waende wakienda. Sababu tunajua ya kwamba hata sisi hawa mawaziri wako na makashfa na tunayaona na tunajua. Wafunge virago waende. Chekua waziri wengine tuwaone. Hata kama majenzi wataingia hapo tena ni sawa. Lakini usirudisha hawa mawaziri. Hawa mawaziri tafadhali. Neno lingine. Nataka kukuambia Samoi wa Ruto. Kama umechoka na kazi, toka tu. Toka. Toka. Chiuzuru uende. Maana chama cha UDA sisi atuoni hata kazi ambayo mnatufanyia. Kenya saa hii imesimama kila kitu. Hakuna jambo linaendelea saa hii Kenya yetu. Hakuna. Chiuzuru. Toka, enda. Tuchekue viongozi wengine wenye wataendesha hii Kenya. Asanteni.